Mtukufu Jaji, naomba mahakama yako tukufu inipunguzie adhabu, kwani mimi nategemewa na baba yangu pamoja na babu yangu. Alafu sisi familia yetu ni maskini sana, na mimi ndo sehemu ya nguvu kazi hiyo. Kupitia kosa hili nimejifunza na ninaahidi kuwa kijana mwema katika siku za usoni. Nisaidie hakimu. Mahakama hii baada ya kusikiliza ushahidi upande wa jamhuri pamoja na ushahidi wa utetezi imejiridhisha kuwa mshtakiwa Nasoro Kobisi Kikala alimaarufu Cholo ndiye aliyesababisha kifo cha marehemu. Tumepoteza mtoto. Dada basi. Mtoe yule mama nje. Mheshimiwa atajikaza, mheshimiwa atajikaza. Dada nyamaza tusikilize kwanza. Swala kubwa ambalo mahakama imelazimika kulitafakari ni iwapo mazingira ya tukio hili inaonyesha uwepo wa nia ya mauaji kama inavyotakiwa chini ya kifungu cha 200 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Mahakama imepitia ushahidi wote uliowasilishwa mbele yake na kubaini kuwa kabla ya tukio hilo kulikuwepo na mazingira ya uchokozi mkubwa yaliyopelekea mshtakiwa kupoteza uwezo wa kujizuia kwa muda mfupi na kutenda kitendo kilichosababisha kifo hicho. Kwa mujibu wa kifungu cha 202 cha sheria ya kanuni ya adhabu, pale ambapo mtu anatenda kitendo cha kuua akiwa amechokozwa kiasi cha kupoteza uwezo wa kawaida wa kujitawala, kosa hilo hupungua kutoka kwenye kuua na kwenda kuua bila kukusudia. Mahakama hii imeongozwa pia na uamuzi wa shauri la jamhuri dhidi ya Dufi, ambapo uchokozi ulielezwa kuwa ni kitendo kinachosababisha mtu kupoteza uwezo wa kujizuia ghafla na kutenda kwa hasira kali kabla hajapata muda wa kutulia. Ni kweli kuwa kosa hili lina adhabu inayoweza kufikia kifungo cha maisha kutokana na kupotea kwa uhai wa marehemu. Hata hivyo, mahakama ina wajibu wa kuhakikisha adhabu inayotolewa inakuwa ya haki kulingana na mazingira halisi ya tukio husika. Kutokana na sababu hizo, mahakama hii inamtia hatiani mshtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia chini ya kifungu cha 195 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Na kwa mamlaka niliyopewa kisheria, mahakama hii inakuhukumu kifungo cha miaka 5 jela pamoja na faini ya shilingi milioni 1. Nia na moyo vyote vimekubali hili piga igiza na radi. Nia na moyo vyote vimekubali. Endapo utashindwa kulipa faini hiyo, utatumikia kifungo cha ziada cha miezi 12. Hiyo ndiyo hukumu ya mahakama. Mtukufu Jaji, mbona hukumu yenyewe ndogo kiasi hicho eh? Hapa kuna hujuma imetembea hapa. Wewe unaongea nini wewe? Unaongea nini? Hapa kuna mkono umepotea. Hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona. Ninazama, nalia, lakini hata mwangwi wangu nani
yamepotea gizani. Matumaini ndicho kitu cha mwisho nilishika, sasa yamepotea gizani. Ninaanguka, hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona. Ninazama, nalia, lakini hata mwangwi wangu nanigeuka. Njia ya kupita siwezi kuiona, kama kuna kesho si yangu. Ninaanguka, hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona. Ninazama, nalia, lakini hata mwangwi wangu nanigeuka. Ndio chukua nataka. Aya, acha tukuta sasa. Njooni jamani, vichwa vyetu hivi hapa, njooni mtukate vichwa, maana ndio mtafurahi. Mnatuchukia. Njooni mtukate vichwa sasa. Ndio maana wameganga hapo kibarazani kwao, wanachamba moja kwa moja. Hapo wanasubiri mtu ajichanganye tu kuwachukuza. Ona, chumba hiki kimekuwa kama pango Cholo. Yaani hii leo wewe kumlilia Cholo, wakati mimi najua siku zote unamchukia Nunda yule. Leo chuki yangu imefunga break. Makubwa. Hebu msubiri. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu baba, nimhadithie yote haya. Nimepoteza kaka wazi. Mashavu.